Baada ya kuwa afisini kwa zaidi ya siku 100, bivu na mbichi katika utawala wa kaunti zinaendelea kujitokeza. Katika siku hizo kuna magavana ambao wamepiga hatua kubwa za kuweka misingi ya kimaendeleo na huduma bora, huku wengine wakiendelea kuzozana na bunge zao ama kukosa mwelekeo na hivyo kudidimiza matumaini ya waliowachagua. Kaunti ya Machakos imekuwa kivutio kikubwa kwa wawekezaji. Kwa sasa kaunti imevutia zaidi ya shilingi bilioni 56 kutoka kwa wawekezaji, kiasi serikali za kaunti kote nchini. Gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua alitangaza kuwa tayari serikali imetia saini mikataba 72 na wawekezaji kutoka mataifa ya nje na pia humu nchini. Japo kaunti ya Nairobi ina changamoto ya kukabiliana na ongezeko la watoto wa mitaani miongoni mwa changamoto nyingine, gavana wa kaunti Dr. Evans Kidero anaonekana kujitahidi. Dr. Kidero ametia saini mkataba wa shilingi 2,050 ili kusaidia ujenzi wa nyumba za bei nafuu viungani mwa jiji la Nairobi. Mkataba mwingine aliotia saini gavana huyu ni wa serikali ya Slovakia wa shilingi milioni 600 za kukarabati hospitali ya Pumwani. Katika kaunti ya Mombasa, kazi inaonekana kung'oa nanga, kwani serikali ya kaunti hiyo tayari imeanzisha ujenzi wa bomba za kupitishia maji ili kuzuia mafuriko. Upanuzi wa kivukio cha feri cha Likoni pia unaendelea. Haidha, gavana wa kaunti hiyo Ali Hassan Joho anakabiliwa na changamoto ya kukomesha matumizi ya dawa za kulevya katika kaunti hiyo. Gavana wa Taita Taveta John Murutu ana kibarua kikubwa cha kuhakikisha serikali yake imetoa huduma za kimsingi, kwani tayari baadhi ya wakazi wameanza kulalamikia uzembe wa serikali yake. Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria tayari amefufua kiwanda cha kahawa cha Maragu ambacho kilikuwa kimekwama kwa mwaka mzima, zaidi ya miezi mitatu baada ya bwana William Kabogo kunyakua kiti cha ugavana cha Kiambu. Uongozi wake umekumbwa na mizozo mingi. Wakati mmoja viongozi wa bunge lake waliwahi kupigana hadharani kuhusu uongozi wa spika wa bunge hilo. Mwenzake wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana pia amekabiliwa na mzozo wa uuzaji na ununuzi wa changarawe, jambo ambalo limegawanya viongozi wa eneo hilo na kudidimiza miradi ya maendeleo. Kaunti nyingine kama vile Garissa, Tana River na Mandera bado zinakabiliwa na changamoto ya utopia. Na mkazi ambayo